mimi nawaambia wale walikuwa wa upinzani wa zamani, kwa sababu siku hizi hawajulikani kama wako upinzani ama wako kwa serikali. Mimi nataka niwaambie hawa wangwana wa upinzani wa zamani, kwa sababu sasa hawajulikani wako upinzani ama wako kwa serikali. Mimi nataka niwaambie wawache kuja kutuletea kisirani na wawache kuja kutuletea makasiriko. Hawa watu ambao wangefanya kazi ya upinzani wakati historia ya serikali ya Jubilee awamu ya pili itaandikwa, haitakuwa ile Jubilee ilifanya ama haikufanya. Itakuwa ile upinzani ambayo ilianguka ikasambaratika mpaka haijielewi kwamba ni upinzani ama ni serikali. Mimi nataka niwaambie hawa wangwana ambao walitutembelea katika serikali ya Jubilee, aidha wakubali waketi na chizi na wanyamaze ama watoke waende zao, kwa sababu hauwezi kusema unashirikiana na sisi na huku unatuuliza wapi laptop, na huku unatuuliza wapi stadium, na huku unatuuliza sijui makosa ya Jubilee, na huku unatuambia ya kwamba hakuna kazi Jubilee imefanya. Mimi nataka niwauliza the former opposition, and I want to tell the former opposition to make up their mind, either to hang out with us or to quit, because you cannot have your cake and eat it, my friends. You cannot at the same time say you are in partnership with us and at the same time you are telling us the Jubilee administration has done nothing. I want to tell you that Jubilee administration's record is clear. We have constructed the SGR. We have done 5,000 kilometers of 7,000 kilometers of tarmac. We have done 5 million Kenyans connected to electricity. We have 140 technical training colleges built by the Jubilee administration. So if you cannot see what the Jubilee administration has done and you are using your partnership with us to undermine our government, it is time to exit.